Hi, I'm Yvonne. Unaitwa? Me, I don't talk to strangers, manze. Oh, okay, no problem, but it's not. Kuja, cheki, kuja nikwambie jina. Kuja nikwambie jina. Mimi naitwa Kena. Hey, Kena. Unakaa fiti. Hebu ana dizima zigwembe zako. Ai, unakaa vizuri sana. You look so nice. Sibaza unanipa namba yako. Number namba siwezi kukupea. It's not a big deal. Okay, bye. Kuja nikupatie namba. Namba yangu 07. Now you are lucky. Singekupea hii namba. You are just lucky. See, I'll call you and then we'll talk. Fanya hivi, ni call tu saa hii. Na basi, while I'm calling, so tunaweza tu take a walk. No, I don't walk with strangers. Ah, okay, fine, basi. I'll call you and then we'll talk. Okay, bye. Ebu, ulikuwa naenda sehemu gani? Nilikuwa naenda tu hivi chini. Tuendanishe tu. Naenda mahali. Well, tunatembea, tunaweza like shika ka lunch, eat something. Me, I don't eat with strangers, maze. Oh. Yeah. Bye. Okay, bye. Check, ulikuwa nibaye nini? Ebu kaa tuongelee kitu, ulikuwa nibaye. Ilikuwa kuku na ugali. Lakini unajua mimi si chief.